nyonya hapa. Wapi hapo? Hapa si tuone palipeleke. Milioni ya pale. Pale? Kusuleshu, angalia, nilikuwa kuna mchongo mwanangu. Sasa hivi, nipe kama dakika tano hivi. Sasa chelewa nayo, sasa hivi. Amini angalia, angazia huu mchongo hafu na kutokea hapo. Sasa hivi, au sio? Na kutokea basi. Hapo haina noma, sasa kubwaga. Aminia. Aina noma hapo basi. Kia, kulia, kulia. Kulia tu alaji. Kulia. Kulia tu alaji ndo mwanangu. Baba. Ya chunga saa. Chunga saa. Saa. Halo, niambie. Zamepotea. Niko kuna issue sana hivi. Yamesumbua. Nimempa mtu pesa zangu, pesa nyingi sana. Sasa sijui amenitapeli ama ni vipi. Maana najaribu kumpigia simu naona hashiki. Naona kama vile ameniibia hizo pesa. Nikijaribu kumpigia simu hapatikani. Samia issue nimeifuatilizia lakini mimi sijamuelewa dogo. Maana hata simu zake mwenyewe hanishiki. Na ukipiga saa nyingine nzima simu. Asa angalia mimi nakutumia picha. Wewe unishirikie. Mimi sasa hiyo pesa nataka iregee baada ya masaa 12 peke yake. Inawezekana sio? Uhakika sio? Sawa. Asa mimi dakika mbili sasa hivi tumia kutumia namba. Sasa mimi nakupa masaa 12 tu hayo yashapatikana. Sawa? Sawa, haina shida. Hapo. Mambo uzo sana shamaliza sasa. Saa 12 tumia na yeye yashapatikana. Ngoja nimtumie picha. Sasa huo uzo, hiyo kazi yake tushamalizana mimi na yeye. Sasa hivi kwa sababu naletea.
Eva. Si unaona ushafika? Ndio. Acha mimi nirejee kule nikapambana na wale jamaa. Sasa acha kwa kuomba kwa msaada wako. Kwenda kumwangalia mama hospitali, unavyojua hali yake si nzuri. Kwenda kaniangalie tu. Mimi nitarudi afu tuendelea na kazi zako. Sawa? Sawa, basi hakikisha unakuja haraka. Haina shida. Sasa hivi mimi narudi. Sawa. Acha mimi nirudi. Mbesa. Wapoa. Wapoa. Fresh. Za mandizi. Vipi za chuo? Chombo napoa. Tunashangaa siku za uji tena chuo. Unajua nadaiwa kula sana. Mpaka nipate hiyo hela mtiani ndo nitatokea huko. Alafu vipi kusulia bobo? Mimi nashangaa mwanangu. Maana sielewi kinachoendelea sasa. Maana inawezekana cheki mtu afe. Alafu cheki yani ishe vivi tunafanya kuuliwa. Ingawa kifamu nyango tungesema sawa, lakini afanya kuuliwa. Ndio nashangaa pia mimi yani. Ule dogo alikuwa akipitia life ya shida lakini. Basi wewe ndo utakuwa maana kimi sasa. Mtembea si fresh lakini ule dogo. Sawa. Lakini poa ishatokea. Basi kama tafika hapo chini kuna game of face wanataka unachegea. Mimi bwana nafika pale juu kiasi. Basi poa. Nakutana. Hivi bosi nitamwelezeane. Bagi ndo hilo limeenda. Wa, sasa ndo shafika bosi. Sasa ndo kama ulikuwa unakungojea, ungekuwa kuna mchongo ambao ulikuwa tutakatupiga. Mchongo mwingine mkubwa sana. Sio utaweza. Niangalia wewe mchongo gani ambao ulinipa mimi katrip. Huo mchongo es kama ile ambayo tulikuwa tukipiga, huo ni mchongo wengine mtofauti kabisa huo. Natoka vipi? Angalia mimi mchongo mitari na uweza mimi nishakwambia. Sasa uhakika sio, makinalia. Mimi mchongo wenyewe ulikuwa ni bag na pesa milioni 5. Mziangalia tu mwenyewe. Una tuzungumze mwenyewe tu pesa zile mwenyewe. Ona vitu vyenyewe hapa. Ndoko ndaka ulipeleke banki. Sasa sijui utafika salama ama ni vipi? Angalia litafika. Itafika salama sio uhakika sio. Sasa hakika kabisa. Niondoe hofu sio? Wewe ondoa hofu kabisa. Ili angalia lafika hili. Ndio maana mimi nakuaminia, ndio maana nikakuchagua wewe dogo wangu. Hapo wewe ukishafika tu wewe nivutie kole. Sasa mimi ndakupamba. Poa. Anoma. Hapo basi baadaye sawa. Poa basi. Kiangalia mama mgonjwa, hali yake sio nzuri, kuchanganyikiwa ni changanyikiwa. Msamehe na kuomba mamangu, nataka kusamehe. Nipeshie kifo cha mwanangu, kipenzi changu bibi, takuparafisa mwanangu, mwanangu apumzike kwa amani. Kuchanganyikiwa ni changanyikiwa. Kiangalia ndugu yangu unaenda huyo. Anuwao. Lazima nitalipeza. Na sidhani kama bosi ataniamini tena. Alinipigia simu, sijashika. Mama naye alinipa radhi zake. Hadi nilipeze kisasa. Siwezi ishi na amani kama sitapata radhi za mamangu. Na lazima nilipeze kisasa ili ndugu yangu apumzike kwa amani. Watanitambua.